Ebwana unaambiwa mambo ni moto kweli kweli. Sasa ifahamike msanii Harmonize hapo jana basi akiwa kule nchini Nairobi ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Ebwana ameweza kumpiga ngumi ya OMOND. Ifahamike show yao ilikuwa inamhusu Harmonize pamoja na OMOND ambapo aliweza kupanda stage moja. Sasa kilichofuata hapo Harmonize aweza kumpiga ngumi na kwa sababu ambazo bado hazijajulikana ni kwa sababu gani. Sasa alichokifanya OMOND ni kuweka picha hizi unazoziona katika ukurasa wake wa Insta story. Wakati ameweza kupigwa aliweza kuingia Insta story na kuweza kujirekodi. Akiwa yupo Insta live kupitia ukurasa wake wa Instagram OMOND aliweza kuingia live na kuonesha alama ambapo ameweza kupigwa basi kuna mchubuko na alama ya damu inaonekana pale katika mdomo wake katika mdomo wa chini. Sasa tukio hilo hapo limeweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na kuweza kutengeneza hashtag kubwa sana. Baadhi ya watu wakitaka kujaji kwa nini Harmonize ameweza kumpiga ama kuna kitu gani kinaendelea ama aliweza kupigwa kwa sababu gani. Sababu hizi hapo bado zijaweza kufahamika mpaka sasa, lakini OMOND baada ukisikiza vizuri clip ile pale unaweza kusikia kwamba anaongea kwa Kiingereza lakini anadai kwamba lazima aweze kumshtaki Harmonize, na taarifa mpaka sasa unazozipata kwamba tayari ameshachukuliwa hatua msanii Harmonize na huenda akafikishwa katika mikono ya sheria. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye. Tukutane tena next time.